Cosimo, Joey, baby, Cosimo, baby, Cosimo. Cosimo is a Cosi, Cosimo. What wa Baringo, oe? Baringo, oe? Chike Marema, oe? Chike Marema, oe? Kipchumba, rafiki yangu, Kipchumba. Coronel Kipchumba. Umeanguka. Maneno ya Moi kwisha kabisa. Maneno ya Moi kwisha kabisa. Asahau kabisa. Asahau kabisa maneno ya kukuwa president wa inji. Gideon ni Moi ni mundu pure kabisa. Ninapotoa pongezi sana. Mimi kama Kasmo Choi, mgombeaji wa kiti cha ubunge eneo ya Embakasi East. Mwakani, next year, 2022, Kasmo Joy mwenyewe. Ninapongeza watu wa Baringo, MCS wa Baringo wote. Wale walisema no. Ninataka kuambia Wakenya wote, MCS, Kenya mzima. Hii 2 million. Muliomba 2014, mupewe 2 million. Mujinunulie gari. Mukakanyagiri wa mafuta na Uhuru Kenyatta. Ni ya is your constitutional right ya kupewa 2 million. Wabunge walipewa yao, I think ni 5 million. Hii 2 million ilikuwa ni yenu kutoka 2014. So kupewa hiyo ni haki yenu. Hiyo sio kuongano ati ndio mbidisa hii BBI nonsense. Hapana, ni your right kupewa hiyo pesa 2 million kuchinulia gari. Kwa hivyo msitanganyike. Pewa pesa yako. Hiyo ni right yako unalipwa. Lakini kura ni no. Maneno ya BBI hatutaki. Hatuna pesa ya referendum. Hizo pesa zitumike kwa watoto. Watu wengine hawana chakula. Ndio mimi naambia Wakenya wote, Kenya mzima. Kuleni pesa. Say no to BBI. Watu wa Baringo ongera sana. Watu wa Baringo ongera. Sana sana mimi naongea kwetu Kisii. Na mutaniruhusu baadaye nitaongea Kikisii kidogo. Kwetu Kisii hatuwezi pitisha hii BBI ende kusaidia watu wengine, na sisi hatuna hata constituency moja. Mimi kama mwenye nimetoka sehemu iko highly populated, Bobasi. Bobasi tuko na 9 wards. Na wadi kubwa ni yangu inaitwa Bogetaurio. Mimi kama Omobasi, Ababasi, Banga bwana kubwa. Omobasi, Onga bwana kubwa. Hatuwezi pitisha. Kisii County. Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani next year. Huyu ni outgoing president. Raila Odinga hawezi shinda uchaguzi Kenya hii sasa. Ongwae governor anaenda nyumbani next year. Amemaliza tamu yake. Wewe kama MCA ukisema yes to BBI ukiwa Kisii County hautarudi. Haki ya Mungu huwezi rudi. Umejichimbia kaburi. Kama unataka kusurvive kisiasa, say no to this BBI nonsense ukiwa Kisii. Maana kila mtu, hiyo ndio kila opponents wako watakupiga vita. Hatuwezi sisi kwa Kisii tupitise BBI na itusaidii. Ati watu wengine wapate constituency sisi hatuna. Wale wa MCS wa South Mugirango pia na Kisii yote mzima, no to PPI. Hiyo pesa mumepewa ni haki yenu, haki yenu. Sema haki yenu. Sio ati mumepewa bure, hiyo ni haki yenu. It is your constitutional right kupewa hiyo pesa. Munasikia Kenya mzima, ng'ombe za Raila zimepitisha haraka haraka sababu hawafikirii. Hakuna faida. Wakikuyu, masemechi yangu, sana sana kutoka Mukurweini huko Nyeri, pesa ni zenu. Hiyo kitu wangusha yote. Wakikuyu wangusheni hii kitu yote kutoka Kirinyaga. Hizi pesa mumepewa ni right yenu kupewa pesa. Munaangusha kuiangusha. Watu wa Mombasa, maneno ya Raila iliisha kitambo. Angusha hii kitu, hakuna benefit. Raila mwenyewe alikuwa amepeana orders. Mliona masenators kutoka Nyanza, Ruo Nyanza.
wakati pesa kuwawa pesa, munyanganywe pesa. Ati one man, one shilling, mungenyanganywa. Kama sio watu walisimama imara wakina Morocomen. Hii kitu inaitwa PPI atuitaji saa hii. Tulipe madaktari yetu kwanza, tulipe manases kwanza, na madawa kwanza. Hiyo ndiyo kitu muhimu. Hii katipa ni kitu pure kubadilisha saa hii. This is not the right time. As a country, saa hii kuna mambo muhimu na sio katipa kubadilisha. Ndiyo mi naambia, hapa kusiba minto. Ege ntekene kebe. Ege ntekene kebe. Kwanza, sei toho basi voge taulio. Ma MCA, uyuwa mokoyone, ondonga. Ondonga, noma nye tingi tutu kwa te musibati umino, Dr. Nero kwa te musibati umino, mwane nesabera. Uyukuru nyumakane. Ege nteke mapema, muna yangusha. Kurubo maamero guru, nyacheki, na kuru, kera. Mochengo, ege nteki yonsi pi, haba maamero yonsi pi. Kuru nyacheki, ege nteki yonsi pi, muna kata. Masige east, masige west. Pasi central. Ege nteki mogi ya haka nisemu na mo. Intu aba basi banga buana kubwa. Yani nakitora abe ntu bakanwa tuwa kilaba ntu bande. Eite konya alikana. Ntu aba basi tuwa kanile gende kini mangana yu ntu taketi. Ya ya. Tuwa kanile pi. Aba basi bonsi ipi. Ime ime ime. Ege nte kimo kane kapisa. Aba kilango mate na wabali na intuwe. Aba macho wakeba ito. Ege nte kenkeyo. Wachana nayo. So kisi. We expect you kitu esipite. Wewe ukipitisha ukiwa kisi MCA hautarudi. Umejichimbia kapuli. Nyamira pia. Hiyo ndiye taangusha nyinyi. Hautafanya kampeni utaambiwa ulipitisha hiyo nonsense, PPI nonsense. Kwa hivyo Kenya mzima tuangushe hii kitu mapema. Tusefu pesa mingi ya referendum. Hizo pesa za referendum zisaidie wa Kenya. Kuna wale wanalala njaa, hawana chakula. Ala, ala, Kazimo Joy, baby Kazimo. Musema ukweli, tulisema hii mwaka ni wakuambiana ukweli. Hii ni mwaka wakuambiana ukweli. Kama Uhuru Kenyatta amekosea, anaambiwa ukweli straight. Na anaendelea kusema, kupeana uongozi. Wewe sio Mungu unapeana uongozi. Uongozi natoka kwa Mungu. Na wananchi, wananchi ndio huamua. Ati kusema wewe uta hand over power kwani wewe ni Mungu? Uhuru Kenyatta anauliza wewe kwani wewe ni Mungu? Umekuja chana ukiwa mulevi wa kupindukia chana. Umekunywa naenda kuongea vitu haiko. Uhuru Kenyatta. Sitaki kurudia yale nilisema jana. Mungu ndio peana uongozi. Kama wewe uko na namna ya kuipa, Donald Trump hapa alikataa. Alikataa kusema yeye alishinda. Lakini alitoka mbio mbio asubuhi mapema Biden ndio president. So kama Biden kama Trump ametoka, ni wewe Uhuru Kenyatta ni kitu gani? Wewe ni inzi, kitu kidogo. Wewe ni inzi. Kitu kidogo. Asubuhi saa tano ushatoka State House. Bill Samoei Ruto anaingia huko. Kama ndome kabisa. Kama ndome kabisa. Wakati Raila hana party. Wakati yake iliisha kitambo. Party ukuchanga once. 2007. Aliajiria hivyo. Mwanaume kamili. Bill Samoei Ruto alimwambia usisign hiyo document. Hii kitu wewe ndio umeshinda. Angekataa, international communities ingeingilia. Na rais na Uhuru angekuwa, Raila Odinga angekuwa president. Lakini yeye sababu anapenda prime minister iko kwa akili yake. Party ukucha once. That's it. Wewe ukiwa mwanaume, ukipata chance msichana amekupenda, ukiajiria kidogo, mtu mwingine atanyanganya wewe. Baadaye utaangalia akikaa maisha boa. Party ukucha once. Ukipata hiyo chance, use it. Ndiyo mi nasema Kazimo is kazi. Kazimo Joy baby. Kazimo ndani mbaka ime.
Nimefurahi sana watu wa Baringo. Wengine fuateni. Tasora kanisei, wengine mfuate. Ndiyo mi nasema, kazi mo easy kazi. Nina expect wakikuyu wote. Waseme no kwa hii PPI. Iyo ndiyo mi natarachia. Na mi narudia, 2 million ni haki yenu. Kwa hivyo msiyeseme ati mumeongwa hapana. That's your right. Kutoka 2014, muliomba hiyo pesa. Hiyo ni pesa zenu. Weka pesa kwa mfuko na museme no kwa PPI. That's it. Hakuna mtu anakuuliza, hiyo ni haki yako. Haki yake mupe. Eh? Eh? Ndio hiyo. Thank you. God bless Kenya. God bless United States of America. God bless my president Joe Biden. God bless my 50th president Bill Samoei Ruto. God bless the incoming member of parliament for Embakasi City. Kazimo Choi mwenyewe. Kazimo Kipchumba Choi. I, Kazimo Kipchumba Choi, I approve this message. Thank you. Thank you. Thank you. Mwah. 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 Mwah.